Anamwambia wewe njoo. Njoo kwanza. Wewe njoo. Njoo kwanza wewe. Wewe unakuja na maji. Anamwambia wewe kaa chini. Nikinusurika hapa baadhi yako. Haya, mtoto unaambiwa kulia namna hiyo. Haya, tunaomba watu wakae. Wewe ndugu yangu ambaye uko mbali, unakosa mambo, unakosa elimu. Ni mtoto ameitwa hapo. Mtoto ametulia, anaambiwa wewe tulia namna hiyo. Haya, tupeane usikivu kidogo. Wanaelezewa ni namna gani wanaweza kufanya zile shughuli zao za pale usiku. Ndugu yangu, una macho, angalia vizuri kabisa. Wewe ndugu yangu uliyekuwa na macho, angalia vizuri. Haya ndugu yangu, lakini mchanganyiko wa wanawake na wanaume, tunaomba wanaume upande wetu, angalia vizuri. Haya, tazama namna hiyo, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Utakuja kuonyeshwa ni jambo gani ambalo limefanyika namna ile. Angalia ndugu yangu na macho, angalia vizuri kabisa, kuna vitu gani vinafanyika hapo. Haya, tazama, una macho, angalia vizuri ndugu yangu, angalia, una macho mawili. Leo ndio ile siku ya kuja kuelezwa wanga ni watu gani, wachawi ni watu gani, sijui kuna kamba. Una macho, tazama vizuri, anafungua nini mimi hata sielewi. Maona balaa hilo. Haya, una macho ndugu yangu, tazama, angalia vizuri namna hiyo. Leo miminwa namna hiyo, maji yanamiminwa namna hiyo. We kulia, usitete matani hapo. Haya, nabia kulia. Anachukua ile glasi sasa, maji kwenye gazeti. Anatumbukiza glasi ile maji kwenye gazeti. Kumbe gazeti unaweza ukachotea maji. Anaambia haya, ingia kwenye glasi. Haya, haraka ingia kwenye glasi. Chapo kwenye glasi, ingia wewe maji. Haya. Anafungua namna hiyo. Anafungua gazeti namna hiyo. Anafungua namna hiyo, ndugu yangu, maji yameingia kwenye glasi kutoka kwenye gazeti. Takbir! Takbir! Kwa namna hiyo kwenye glasi. Tazama na macho mawili, ndugu yangu, kwa nia ya kusoma, angalia vizuri, maji yanamiminwa namna hiyo ndani ya glasi. Maji yanamiminwa nao. Leo tulia wewe, wewe tulia. Angalia vizuri, angalia, tulia namna hii. Wewe tulia, ukileta nani hapo utanielewa. Na hebu tulia namna hii, namna hiyo. Aya, angalia na kuliza roho. Hebu tulia namna hii. Wewe maji, wewe usio kufanya kama kule rushi. Aya, angalia vizuri na macho mawili, tazama glasi iliyowekwa maji. Aya, tazama glasi na maji, itazame vizuri namna ile, moja na ile mbili. Wow.